Bahari ya Tanzania na tunajivunia chuki kumzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Chuo Kikuu Mzumbe kinawatangazia wahitimu wote wanaotarajia kujiunga na chuo mwaka wa masomo 2024-2025 kwa ngazi ya astashahada, stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya umahiri hadi shahada ya uzamivu PhD kwa maafisa wa meka kambi Chuo Kikuu Mzumbe kampasi Dar es Salaam, Upanga mtaa Olimpio, kwa zoezi la udahili wa papo kwa papo. Udahili huo utafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 21 Julai 2024 na utaendelea online mpaka mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunawakaribisha wote kufika Upanga mtaa wa Olimpio kwa zoezi la udahili. Tupo kukuhudumia. Wasiliana nasi kwa taarifa zaidi kwa namba za simu 0752484810 na 0756730733 na 0754532247 au tembelea katika tovuti yetu www.admission.mzumbe.ac.tz. Wote mnakaribishwa.